Nimejiunga na SportPesa tangia mwaka 2017 tukiwa na timu ya watu 10, idara ya huduma kwa wateja. Tuweza kupata mafunzo kutoka nchini Kenya, Nairobi, namna ya kudili na wateja wetu, namna ya kuwasaidia wateja wetu. Kama mnavyojua, timu kama timu au kampuni inapoanza kuna kukua. Kuanzia 2017 mimi nimeanza kama supervisor, lakini nimeenda baada ya miaka miwili nikawa manager, na sasa ni mkuu wa idara huduma kwa wateja SportPesa. Kwa sisi tunaangalia zaidi namna ya kumlizisha mteja, tunaita assisted customer satisfaction, kwa maana ya kwamba wateja wetu wanapokuja kwetu na maulizo au inquiries mbalimbali, timu yetu inakuwa dedicated kuwasaidia